leo lazima tumotoe pesa yake apokewa nani. Hey, sio mwingine anakishi tumotoe. Hey, karibu. Ah, dada bro. Hai, binti. Hey, tebu ingia kwanza tumotoe. Ya bande, ya nakavoti kakwaza, nijia kungua maonde. Tebu leta tuyo glass. Hai, pipia. Hey. Wiki jana kile na shule sikia. Yeye aende shule. Eh, amelekwa na hiyo pesa yake ni tamu kama ndazi. Wewe? Eh. Alafu yuko peke yake. Ni pesa mingi sana. Hii ni soda inakosa. Eh, nasikia kanaingia. Kanashika. Unasikia? Bagi yake tunafikupa roda. Tuendelee shule. Kuipa roda tu. Sasa nyingine hapo. Takwana kaoneja na chiki. Sika kana njia niko. Rada. Wee. Sima mbuku chukina za ziuza. Ha, hii ni mia kwanza. Hii ni walai. Ha, hii ni chuanu. Ha, ha. Kalika storybook na balisizi yangu anasumuka nga nama storybook. Bas. Kwanza hizi hizi na uzwa chuu. Kwanza hii ni suumbesa. Kwa tuwezi kwa sabi ndosu. Ha, hindi olizi ya. Wee, hizi za angu. Wee. Bro, rada. Tunagawana hizi. Tunagawana chukulia kwanza. Sati tukijayi bagi yake. Bas. Please do have to teach. Tunasema ni chapa na sima mungu zake anajua kupu hapa tani. Hey, ibag. Taki kuja huko. Please do come down. Na hizo pita pia. Hey. Hayo mjua kama kwa. Hizo kuzikalia bro. Ai, zishike sasa. Nakwambia wewe. Ni kama ameanza kunishika. Tenda chuo. Ai. Hizi zile kwa anashikilia. Abo. Kwa kwanza yeah, dada nimetoa bidoza kunini hizi stuff zote. Ni pesa yetu. Ni pesa. Mimi nakuwa na dope sasa nimetoa hapo. Ah, hii ni pesa yetu wewe. Kwanza bagi yangu iko. Kuna kitu hatujui. Ni pesa moli. Umesikia? Bagi yangu iko. Ni moli. Bunda ndio inaisha tu. Hatuna bagi. Bagi iko. Hata kwa pesa moli. Bagi yangu ile zinashika. Si bagi ya shule na shule kesho. Kuna cha bagi wewe. Wewe. Eh. Kwani mada yako jezi? Nini bro? Kuna deka menjeski. Bagi yangu nipea. Sasa Kwanza ile kibeti yake ile inakaa hivi. Bas, ile inakaa. Ile inakaa kikapu ile. Ah, ile safi. Na huwa ndivyo. Huwa ataisoma. Jana, anda pesa ikwiti. Mzombuku, unaziuza 50-50 bro. Unapata kapata ka.
Hizo zangu umenipatia. Cheki wewe. Hizo zangu unanipea na bag vita.